corona ilipoingia, iliingia tu wa na njia zikafungika. Ilipofungika sasa kwa hakuna pesa, hakuna biashara zinaendelea. I mean the pandemic, we went to cushion our farmers, we went to entice them to come into small working units whereby they were working in subgroups of around 5 or so farmers to undertake some of the initiatives that we really felt that will ensure food sustainability and security among the vulnerable households. Naimiza wale ambao wako na mashamba madogo ama labda wako mbali na shamba zao, hawawezi kufika kwa wakati ambao unafaa, labda ukichelewa uwezi kukimbia kwa hiyo shamba mbali. Ukitengeneza shamba gunia itakusaidia hata kama umeenda wapi, lakini unajua uko na mboga zako karibu. Na wenye mashamba kidogo ama hawana mashamba, ukitengeneza shamba gunia kando na nje yako utapata tabu ya mboga, hata hutahangaika kwenda madukani kusema ati wewe unatafuta mboga. Kwa sababu sisi tuko na shina mradi wetu, tunaangalia huo mradi, tunachukua mboga zetu tunakuja. Kama sasa hivi watoto wangu naona sasa hivi wanakula vizuri, mboga zangu mimi nikachukua pale shambani wanakula, sinunui, nakula tu bure. Yende mbele, paka mwisho.